Fisto Kalala Mayele, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivi sasa anachezea klabu ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu ya Misri, lakini inakumbukwa msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Yanga ambako yeye ni miongoni mwa wale ambao wachezaji waliisaidia Yanga kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini pia kutoa taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo hivi sasa linaitwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Amekuwa gumzo ndio hivi karibuni, na hususan leo hii yeye alikuwa miongoni mwa wale walikuwa gumzo katika vijiwe mbalimbali vya soka na mitandaoni. Yote yanahusiana na maoni yake mbalimbali anayoyatoa kuhusiana na maisha yake akiwa katika klabu ya Yanga. Mayele alikuwa ndiye mfungaji bora ligi kuu msimu uliopita akiwa pamoja na Saidondi Bazonki za Simba, wakiwa wamepachika kila mmoja mabao 17. Yes, msimu uliopita akawa mfungaji bora. Lakini pia Mayele ndiye aliyekuwa mfungaji bora pia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF kuanzia hatua ya makundi mpaka finali, ambapo Yanga ilikosa ubingwa kikanuni tu kwa sababu wana finali wenzao USM Alger waliwafunga Yanga 2-1 kwa Mkapa. Lakini kule Algeria ugenini Yanga wakashinda 1-1, matokeo ya jumla yakawa 2-2 kwa kanuni za CAF. USM Alger wakawa mabingwa, lakini mpaka kufika hatua ya finali Fisto Kalala Mayele alikuwa ameifungia Yanga mabao 7 kati ya mabao 17 aliyofunga. Lakini katika mabao ya 7 pia alitoa pasi za mabao, tunasema assist 3. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 10 kati ya 17 na kuisaidia Yanga kufika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Sasa uwezo wake huu akiwa na Yanga msimu uliopita, akiwa pia kivutio kwa namna yake ya kushangilia anapofunga bao akitetema. Yes, sote tunakumbuka alikuwa ni icon ndani ya Yanga hususan katika kufunga mabao. Alikuwa gumzo, alikuwa na wafuasi wengi, mashabiki wengi. Yanga ilikuwa kitumia zaidi mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1 chini ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa anafundisha FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Mayele alikuwa akicheza hii nafasi moja hii kama mshambuliaji kinara, na alikuwa akiitumia kwa ukamilifu nafasi hiyo akiwapa furaha wana Yanga. Lakini tangu atue katika klabu ya Pyramids ambayo ilizidi dau klabu nyingine nyingi zilizokuwa zikimwania Mayele baada msimu uliopita kukamilika, msimu 2022-23, mambo yake hususan ni katika kupachika mabao hayamwendei vizuri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Pyramids walikuwa ni miongoni mwa timu zilizofika hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi A na timu za Mamelodi, timu za TP Mazembe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mamelodi ni Afrika Kusini, lakini timu za FC Nouadhibou ya kule Mauritania. Pyramids ilishindwa kufuzu hatua ya robo finali, na miongoni mwa sababu zilizowakwaza ni pamoja na udhaifu katika kutumia nafasi wanazotengeneza kwa kuzibadilisha kuwa mabao, na miongoni mwao alikuwa ni Fisto Kalala Mayele ambaye alipoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga za Pyramids. Baada ya hatua ya makundi kukamilika, ndiye mchezaji aliyeongoza kupoteza nafasi nyingi za wazi akiwa amepoteza nafasi 8. Wanasema big chances miss 8, ni Mayele ndiye aliyezipoteza akifuatiwa na Kahraba Mahmoud wa klabu ya Ahli ambaye yeye alipoteza nafasi 5. Huu ni ushahidi kwamba Mayele mambo yake hayamwendei vizuri ndani ya Pyramids kufikia sasa, hususan katika kuweka mpira wavuni. Anaweza kawa anafanya vizuri katika maeneo mengine, labda utoaji pasi, labda kupigania mipira inapopotea, lakini lile jukumu namba 1 lilowavutia wengi ikiwamo klabu ya Pyramids hata kuweka fedha nyingi na kumtoa, bado hajalitekeleza kwa ukamilifu katika kuweka mpira wavuni. Ndio mwisho wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mayele alimaliza akiwa amepachika mabao 2 tu, tena aliyafunga katika mechi ya mwisho ya kukamilisha ratiba dhidi ya timu kibonde zaidi kwenye kundi lao la A, timu ya FC Nouadhibou ya Mauritania. Ni kwa sababu wakati wakicheza mechi ya mwisho kwenye kundi lao tayari timu za kufuzu hatua ya robo finali zilishafahamika, ambazo ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika ligi kuu ya Misri, kwenye ligi kuu ya Misri nako Mayele mpaka sasa mambo yamwendea vizuri sana katika kupachika mabao. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba Pyramids mpaka sasa inaongoza ligi kuu ya Misri, Pyramids. Yes, ikiwa imecheza mechi 14, imefunga mabao 20, imeruhusu mabao 10. Sasa ina pointi 29 na ndio inaongoza ligi kuu ya Misri. Unaona kabisa hizo pointi 29 ambazo zinafanya waongoze zinaweza zikawa hazina msaada wote pindi
Al Ahli wakakamilisha mechi kwa idadi kama ya Pyramids. Lakini yote tisa, kumi ni juu ya ufungaji. Mpaka sasa Mayele amecheza mechi 13 kati ya 14. Maana yake ni kwamba anapata nafasi ya kutosha ya kucheza. Lakini amefunga mabao 4. Ila amesaidia pasi 2 za mabao. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 6. Kwenye kufunga ni haya mabao 4 katika mechi 13 alizocheza kati ya 14 za Pyramids. Unaweza kaona ni kiwango cha chini namna gani. Sababu ikumbukwe, msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara, ligi ambayo ni namba 6 kwa ubora barani Afrika, Mayele ndani ya Yanga alikuwa ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote. Alikuwa amecheza mechi 26 na kumbushia tu hapa. Wachezaji wanaofuatia kwa kucheza mechi nyingi walikuwa ni pamoja na Diara mechi 25, Dickson Job mechi 25. Yeye pekee ndo alicheza mechi nyingi zaidi 26. Alicheza dakika 1942. Katika dakika hizo 1942, Mayele akapiga mashuti 94, 49 akalenga lango, akafunga mabao 17. Yes, Mayele na akawa mfungaji bora. Katika kombe la shirikisho barani Africa CAF, mechi 12 alizocheza kwenye CAF Confederations Cup, Mayele alifunga mabao 7 kati ya mabao 17 aliyofunga Yanga, akawa top scorer pia kama tunakumbuka vizuri, kama ambavyo nimeshagusia. Lakini kule Misri sasa, katika ligi kuu ya Misri, kwenye mechi hizi 13 alizocheza, Mayele amecheza wastani wa dakika wastani wa dakika 73 katika kila mechi. Kwa lugha nyingine, ukitaka kujua amecheza kwa dakika ngapi kwa mechi zote 13 alizocheza kati ya 14, tunaweza tukafanya ifuatavyo. Tunachukua dakika 73 kwa wastani alizocheza kwa kila mechi, zidisha kwa mechi 13 alizocheza kati ya 14, utapata dakika 949. Kwa hiyo Mayele amepata dakika za kutosha za kucheza. Yes. Lakini kwenye dakika hizo 949, Mayele amegusa mipira, tunasema touches, amegusa mipira mara 312. Kwa hiyo game involvement, kuhusika kwake katika mechi kuko juu. Na ikumbukwe, hivi sasa Mayele amekuwa akitumika zaidi kama mshambuliaji kinara kama alivyokuwa Yanga chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Mara nyingi Pyramids wanatumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Wale watatu nyuma yake kabisa, katikati pale, katika wale watatu kuna Ramadhani Sobi, star huyu nyota mchezaji wa kimataifa wa Misri. Kulia kwake, kwenye winga ya kulia, huwa anacheza Mustafa Fathi, halafu kushoto kuna Ibrahim Adel, yeye akiwa kwa mbele. Ni wachezaji wazuri sana katika kumtengenezea nafasi. Na wakati mwingine wakicheza 4-4-2, wawili wa juu anakuwa yeye pamoja na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini aitwaye Fagri Lakey. Kwa hiyo amezungukwa na nyota wa kutosha tu. Lakini kwa kuhusika kwake, kwa kugusa kwake mipira mara 312, Mayele katoa pass, tunasema pass katoa 170, zilizofika pasi 124, si haba. Lakini pamoja na kutoa pasi 124 zilizofika, pasi 88 kati ya hizi kazipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo anashiriki vyema katika kujenga mashambulizi kwa usahihi kwa passes. Hapigi pasi za sideway passes za nyuma na kushoto na kulia, bali nyingi zinakwenda mbele kwa kiwango hiki cha pasi 88. Lakini ukienda sasa kwenye upachikaji mabao na jitihada za kupachika mabao, Mayele akapiga mashuti, tunasema shots. Ndani ya dakika hizo 949 kwa mechi 13 amepiga mashuti 35. Ni mashuti mengi mno. Kwa lugha nyingine, nafasi zinapatikana kwa yeye kupachika mabao. Lakini kwenye mashuti yao 35 yaliolenga lango ni mashuti 14 tu kati ya 35. Mashuti 21 yametoka nje. Ndio kayapoteza Mayele. Lakini kwenye mashuti yao 14 ndipo ambapo amefunga mabao, hizo goals, mabao 4. Hapa utaona conversion rate, yani uwezo kubadilisha nafasi kuwa mabao wa Mayele mpaka kufikia sasa katika ligi kuu ya Misri. Utachukua 4 ambao ni mabao aliyofunga, chini utaweka 35 ambao ni mashuti aliyopiga, zidisha kwa 100. Utaona hapa ni around 11% tu. Huu ndio uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ni uwezo wa chini mno kulinganisha na uwezo wake aliyokuwa akionyesha ndani ya Yanga. Ikumbukwe, ndani ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, nimetoka kugusia muda sio mrefu, alipiga mashuti 94, 49 amelenga lango, akafunga mabao 17. Conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, tutachukua 17 chini tuweka 94,
tazidisha mara 100. Utapata hapa conversion rate ambayo ni around 18%. Sasa 18% hii ukilinganisha na 11% aliyopo sasa, utakuta Mayele amedrop uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa viwango vyake mwenyewe, amedrop kwa 7%. Ndiyo, nasema kwa viwango vyake mwenyewe, kwa sababu hata hiyo 18% ya kubadilisha nafasi kuwa mabao ni ya chini, lakini walau ilikuwa inaleta impact kubwa zaidi kwa kuwadhuru wapinzani kuliko hii ya 11%. Matokeo yake unajikuta mechi 14 dakika 949 mabao 4. Mayele hapa amedrop. Lakini kuna kitu naitwa dribbling. Mayele anafahamika akiwa Yanga alikuwa ni miongoni mwa wachezaji namba 1 kwa kudribble mipira, kukokota mipira kwa mafanikio kwenda kwa wapinzani. Ikumbukwe njia mojawapo ya kuvuka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na kwenda kufikia kwenye lango lao ili kuwaletea madhara ili kufunga ni pamoja na kudribble. Ukiwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kukokota, kupiga chenga, anasaidia mno katika kuvuka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na hivi kuwawezesha kujiongezea mazingira kwenda kufunga. Mayele akiwa Yanga alikuwa ni miongoni mwa nyota wa kukokota mipira kwa mafanikio. Kwa mfano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakati Yanga ikienda mpaka finali, Mayele kwenye hii ya kudribble mipira, kuikokota mipira kwa kupiga chenga kuendea wapinzani, alikuwa amefanya kwa mafanikio mara 27 na kuwa ndiye mchezaji kinara sio tu ndani ya Yanga bali kwa klabu zote 16 zilizofuzwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita 22-23. Akawa namba 1 kwa kukokota mipira kwa mafanikio, akifuatiwa na Peodo Pacome Zuzwa ambaye hivi sasa yupo Yanga lakini alikuwa ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Yeye alidribble mipira kwa mafanikio mara 25 na kuwa nyuma ya Mayele. Mayele akimzidi Pacome mara 2 zaidi kukokota mipira kwa mafanikio. Lakini aliyafanya haya kwa kucheza mechi 12 za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka finali. Kwa maana mechi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali zinakuwa 8, 2 za nusu finali zinakuwa 10, 2 za finali walizocheza dhidi ya USM Alger kwa Mkapa na Algeria. Mechi 12 akadribble kwa mafanikio mara 27 na kuwa kinara. Nasema hivi, natoa takwimu hizi kufanya mlinganisho. Hivi sasa katika ligi kuu ya Misri ndani ya Pyramids kwa muda aliocheza ambao nimeshakuelezea dakika 949 kwa mechi 13 kati ya 14, dribbling kujaribu kukokota mipira, Mayele amejaribu mara 17 lakini alizofanikiwa ni mara 7 tu katika mechi 13. Nadhani unanielewa vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, ni kwa namna gani viwango binafsi vya Mayele mwenyewe alikokuwa Yanga kulinganisha na Pyramids vimeenda chini. Ingawa tukumbushane, ligi kuu ya Misri ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu ya Tanzania ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika ikiwa katika nafasi ya 6. Tofauti ni nafasi 5. Lakini huu tofauti wa Mayele katika kudeliver, katika kuonyesha kiwango kama alivyokuwa ndani ya Yanga, kwa Pyramids bado mambo hayajamuendea vizuri sana kwa viwango vyake yeye mwenyewe. Kwa sababu mara 7 katika mechi 13 za ligi kuu ya Misri, lakini kwenye kombe la shirikisho alifanikiwa mara 27 kwa mechi 12 za kuanzia hatua ya makundi mpaka finali. Nadhani umejionea utofauti. 27 kwa 7 tofauti ni hasi 20 za kukokota mipira. Hii inaweza kawa kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kwamba Mayele mambo yake bado anajitafuta katika ligi kuu mpya kwake akiwa ametoka katika ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaposema Mayele amecheza dakika 949 zilizotoka kueleza, halafu amefunga mabao mangapi? 4. Maana yake anafunga bao moja kila baada ya dakika 237 na sekunde 25. Ndio anafunga bao. Hiki ni kiwango cha chini mno cha kutumia nafasi vyema katika kufunga mabao. Ni kwa sababu gani? Hapa maana yake ni nini? Hivi sasa Pyramids wamebakiza mechi 20 kukamilisha ligi. Ukizungumza mechi 20 ni kwa sababu katika ligi kuu ya Misri kuna timu 18, kila timu inacheza mechi 34. Pyramids wameshacheza mechi 14. Kwa hiyo 14 katika 34 zinabaki mechi 20. Mechi 20 maana yake hizi ni dakika, unazidisha hapa mara 90, utakuta ni dakika 1800. Sawa? Sasa 1800 maana yake kama Mayele
kila dakika dakika 237 na sekunde 25 ndipo anafunga bao moja. Maana yake akiendelea na kiwango hiki hiki anachokionyesha sasa katika upachikaji mabao, uwezo wake wa kupachika mabao katika mechi zilizosalia, na endapo atacheza zote kwa dakika zote 90 na sio dakika 73 kama mechi 13 alizocheza, nadhani imeeleka vizuri. Maana yake tuone je atafunga mabao mangapi akiwa na kasi hii alionayo sasa, lakini muda akiongezwa zaidi wa kucheza kutoka wastani wa dakika 73 acheze dakika 90. Nadhani imeeleka vizuri. Maana yake itakuwa dakika 1800 zilizosalia katika mechi 20 gawanya kwa dakika 237 na sekunde 25. Utaona hapa idadi ya mabao kwa wastani atakayofunga katika muda huu. Maana yake hapa mabao atakayofunga yatakuwa ni around 8, kwa sababu utapata 7.5 mabao hayana nukta, tuna round, tunakadiria kutoka 7.5 inakuwa 8. Kwa hiyo atafunga mabao 8. Na mpaka sasa ameshafunga mabao 4. Kwa hiyo tukiongeza mabao 8 yatakuwa mabao 12. 12 kwa kucheza mechi ngapi? 33, kwa sababu ameshacheza mechi 13. Tukiongeza na hizi 20 assumptions ni mechi 33, atakuwa na mabao 12 kama tu moja. Kiwango chake cha upachikaji mabao kitakuwa kama ilivyo sasa, kwa maana kwamba anahitaji dakika 237 na sekunde 25 ili afunge bao moja. Matokeo yake atafunga mabao mengine 8, ukiongeza na 4 aliyofunga, jumla atakuwa mabao 12. Hiki ni kiwango cha chini sana kwa viwango vyake Mayele, kabla hata kumlinganisha mtu mwingine. Ndio kwa sababu msimu uliopita tunaona ushahidi, mechi 26 dakika 1942 akafunga mabao 17. Yes, utaona hapa wastani wake wa kufunga mabao kwa dakika, tunasema minutes per goals, ni wa juu kulinganisha na huu wa kuhitaji dakika 237 na sekunde 25. Katika mabao manne aliyofunga katika ligi kuu ya Misri, manne, mawili ameyafunga kwa vichwa. Kwa hiyo Mayele ni mzuri kwa vichwa kama inavyofahamika siku zote. Haya mengine mawili kayafunga kwa mguu wa kulia. Bado mguu wa kushoto ana uwezo pia kutumia, nafasi pengine haijapatikana au hajaitumia vizuri. Mayele anapita katika wakati mgumu kwenye kuweka mipira wavuni, kwa sababu sio kawaida yake mechi kufunga dakika 237 na sekunde 25 ndio afunge bao moja. Huyu sio Mayele wa msimu uliopita, na wala sio wa msimu kabla msimu uliopita ambapo alimaliza wa pili katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa baada ya mechi 30 za ligi kuu kamilika kwa timu yake ya Yanga alifunga mabao 16 na kuwa top scorer namba 2 nyuma ya George Mpole wa timu ya Geita Gold katika msimu wa 2021-22. Msimu uliopita akawa top scorer akiwa na Zaidoni Bazonkis. Lakini sasa wastani huu ni wa chini. Conversion rate yake imetoka kueleza uwezo wake wa kubadilisha nafasi kuwa mabao wa 11% ni wa chini mno kulinganisha hata na kile anachokionyesha mdogo wake katika mpira wa miguu. Maana walikuwa wote msimu uliopita, nazungumzia Clement Mzize Walid. Watu humzungumza Clement Mzize Walid kwamba amekuwa akikosa sana mabao, lakini kwa taarifa yao hivi sasa wastani wa Mzize katika kubadilisha nafasi kuwa mabao ni wa juu mno kulinganisha na Fisto Kalala Mayele kule aliko Pyramids. Kivipi? Mzize hapa nagusia tu kuonyesha ni namna gani Mayele mambo yake katika upachikaji mabao bado hayaja click, ingawa nafasi anayo kwa sababu ligi kuu Misri bado ina mechi nyingi kama nilivyotoka kueleza, na pia ana wakati wa kucheza vyema ndani ya timu ya Pyramids iliyojaa nyota kadhaa wa kuweza kumchezesha kama nitoka kuwataja kina Ibrahim Adel, kina Fadri Lakey, kina Ramadhani Sobi, kina Mustafa Fathi na wengineo. Mzize mpaka sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa mfano amecheza mechi 18. Mzize amecheza dakika 916. Katika dakika 916 Mzize shots, mashuti amepiga 18. Kati ya mashuti 18, 10 yamelenga lango, na katika hayo amefunga goals magoli amefunga 4, na pia ametoa pasaidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 7 kati ya mabao 49 waliofunga Yanga mpaka sasa. Tukiangalia conversion rate yake kulinganisha mashuti aliyopiga Mzize, maana yake utachukua hapo mabao 4 aliyofunga chini utaweka idadi ya mashuti aliyopiga ili kufunga hayo mabao 4 aliyofunga,
na hivyo ndipo utakapopata conversion rate kama ambavyo nimetoka kufafanua. Kwa hiyo utachukua 4 mabao aliyofunga, mashuti aliyopiga 18, zidisha kwa 100. Hapa utapata around 22.2222 to infinity ambao ni 22%. Yes, 22%. Sasa Mayele yeye conversion rate yake uwezo kubadilisha nafasi kwa mabao tumeshasema ni 11%. Mzize ni 22%. Kwa hiyo Mzize uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao nusu yake ndio Mayele kwa sasa katika klabu yake ya Pyramids. Tofauti ni kwamba Mayele yuko Pyramids, Mzize yupo Yanga. Mayele anashiriki ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya Misri. Mzize anashiriki ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya Tanzania bara. Labda huo ndio tofauti. Lakini kwa maana ya uwezo wa kutumia nafasi zinazopatikana, Mzize kwa sasa yuko juu zaidi kitakwimu, kimahesabu kuliko Mayele. Sasa hii peke yake ni ushahidi namna gani Mayele mambo yake katika upachikaji mabao, kuweka mpira wavuni, bado hajakaa vizuri. Yes, ana uwezo mkubwa sana. Amekuwa akifanya mambo mengi kwa usahihi uwanjani na ndio maana amekuwa akishawishi benchi la ufundi la Pyramids kumpanga karibu katika kila mechi, kwa sababu kupangwa mechi 13 kati ya 14 sio jambo dogo. Na mara nyingi yeye ndio mshambuliaji kinara, lakini kupachika mabao bado msala kwake. Bado mambo hayajaa vizuri. Na kwa mfano wa mwisho katika ligi kuu ya Misri mechi ya 14 Pyramids walicheza dhidi ya timu inaitwa El Gaoun. Katika mechi hiyo El Gaoun, huku Pyramids wakiwa ugenini dhidi ya timu hiyo, Pyramids walishinda 4-0. Yes, I mean 4-0, kwa maana wenyeji ndio 0, Pyramids 4. Pyramids katika mechi hiyo walimiliki mpira kwa 70%. Ndio walipiga mwingi mno. Na Mayele alicheza kwa dakika 90 katika mfumo ule ule wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Watatu wa nyuma kama kawaida, Ramadhan Sobi nyuma ya Mayele, kulia Mustafa Fathi, kushoto Ibrahim Adel, Mayele yupo mbele mgongoni namba 9. Katika dakika 90 Mayele aligusa mpira mara 35, akatoa pasi 15 zikafika 12. Mayele akapiga mashuti 4 kwa dakika 90. Moja lilikuwa blocked, shuti moja lilikuwa blocked na mabeki wa wapinzani wa El Gaoun. Mawili yalilenga lango, yalikuwa on target. Mawili yalilenga lango, moja lilikuwa off target. Mabao 0, hakufunga bao. Assist 0, hakufunga goli wala hakutoa assist. Lakini walishinda 4-0 uzuri wake. Yeye tukio moja wapo katika mashuti tunaita aliyakosa ili la off liligonga nguzo. Kwa hiyo mafanikio katika mechi ni kugonga nguzo. Hakufunga bao ingawa ni timu ambayo walicheza nao wali dominate mechi mwanzo mwisho kwa 70% kwa wastani miliki wa mpira, na mabao wakashinda 4-0. Yeye hakuwa miongoni mwa wafungaji. Hili halikuwa limezoeleka wakati akiichezea Yanga. Ukisikia Yanga amefunga mabao 4, Mayele kacheza dakika 90, ni nadra sana kukosa kuona Mayele akiwa si miongoni mwa wafungaji. Lakini ndio maisha yake kwa sasa kule Pyramids katika upachikaji mabao. Maelezo haya yote ya kitakwimu hayaonyeshi kingine isipokuwa ni swala la upachikaji mabao. Vinginevyo Mayele yungali bado katika kiwango bora, na kwa vyovyote vile katika mechi zosalia kadri anavyoendelea kupewa nafasi anaweza kufanya zaidi katika upachikaji mabao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.